vipindi ambavyo kwa hakika vimekuwa baraka kwa wengi, kulingana na vile ambavyo tunapata feedback kutoka kwenu. Nasi pia hapa kwa studio tunataka kuwatakia mema. Tunataka pia neema ya Mungu iendelee kusimama pamoja nanyi ili muendelee kubarikiwa na kusidi, maana hakuna yule ambaye anafurahia changamoto simusonge kiasi cha kumharibia mahusiano katika ndoa. Leo hii wapendwa, nina kipindi nyeti sana na ninatamani kwamba upate nafasi samahani, upate nafasi nzuri ukae usikilize kama una Biblia yako, na pia kama inawezekana, unajua samani shuleni tulikuwa tunaambiwa ni vizuri pia kufanya notes, unaweza kuhitaji kurudia, unaweza kuhitaji kuchikumbusha, unaweza hata kutaka kutafakari vile ambavyo fundisho lilikuwa likiflow kwa ajili ya faida yako mpendwa. Asante kwa wale ambao wanaendelea kunitumia arafa, wale ambao wananipigia simu tukiongea, naendelea kuwatakia mema na Mungu asimame pamoja nanyi. Kwa hivyo wapendwa, nitaomba alafu tuweze kuendelea na mada ya leo. Tuombe. Utukuzwe Baba wetu wa mbinguni na Baba wa Yesu Kristo, ambaye katika wewe mambo yote yanaungamanishwa. Wapendwa ambao wanatusikiliza mara kwa mara na kutamani kwamba tuombe pamoja nao, katika maana wanahisi kwamba katika maombi yetu na yale ambao tunawatakia kwa njia ya mafundisho kabisa inawasaidia, inawainua, inawachenga, inawarekebisha, na pia wanaona katika mambo haya kuna mkono wa Bwana. Baba wetu wa mbinguni, tunakualika pia katika kikao hiki ili uendelee kutufundisha tafsiri neno lako vyema ndani ya kinywa changu ili iweze kueleweka na kipindi kiweze kuwa baraka kwa wengi. Mapenzi yako itendeke katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nafikiria wapendwa, inaelekea zaidi ya mwaka mbili tangu tuanzishe vipindi hivi vya Kaya na Jamii, na nataka kutakia TV Magharibi neema ya Bwana ili kwa makusudi kwa hakika machuhudi ambazo wanafanya na kuwawezesha wengi kuwapata kwa njia iliyo mzuri, jina la Mungu litukuzwe. Ndugu Amos pamoja na Martha na wengine tunawatakia mema, kwa sababu upigaji wenyu wa picha na kadhalika sinatokelezea vyema na watu wetu wanapongeza. Kwa hivyo mada ya siku ya leo, mada ya siku ya leo wapendwa, inasema aina za vita ya kijamii. Aina za vita za kijamii, ama sambuli za vita za kifamilia ama za kijamii. Mara kwa mara wapendwa, ni vizuri kuweza kuelewa ya kwamba kama kuna kitu ambacho shetani anachukia ni familia. Shetani anachukia sana jamii na hafurahii kuona kwamba familia wanaishi vizuri, wanakuwa na kicheko ndani ya nyumba yao, wana mahusiano mazuri, wanapatana, kama kuna changamoto wanatengeneza. Unajua hakuna familia duniani ambayo watasema hawana changamoto, lakini kusuluhisha ndio jambo nzuri sana ambaye kila familia inatamani kujua na kuwekea maanani, kwa sababu at times wapendwa mambo huenda kwa njia ambayo pengine haileti mapatano vizuri. Na familia ama jamii, baba na mama wanapokaa pamoja na kuangalia kwamba tulikosea wapi ama ulitakaje ama maoni yako ilikuwa ni yapi, hiyo inawaleta katika ile tunasema atonement. Atonement maana yake mulikuwa apart lakini sasa mnarudi. Sikieni wapendwa, aina za vita, kuna vita aina nyingi. Moja wapo ambaye ni hatari na ni mbaya kabisa ni ile ya kupigana mwili kwa mwili. Vyombo vinaweza kutumika, fimbo zinaweza kutumika, kuni zinaweza kutumika, visu vinaweza kutumika, panga zinaweza kutumika, ama rungu, ama nyaunyo, ama bunduki. Hiyo ndio aina moja ya kipekee ambaye Biblia
inasema ni hatari kabisa. Kwa nini mpendwa? Inasababisha kuua. Kwa nini mpendwa? Inaweza kuleta jeraha la milele. Ona kwamba pengine hawa walipooana hakuna aliyekuwa na jeraha. Eh? Hakuna ambaye pengine alikuwa amechukuliwa mahali kutoka kwao. Hapa utapata pengine baba alipigwa na mwiko, akapoteza meno, mama alikatwa, mama alipigwa teke, mimba ikatoka, mama alipigwa na ngumi, alipigwa na makofi na mateke, na kwa njia hiyo tunaendelesha serikali ya shetani. Maana Ufunuo 12:7 inasema na kulikuwa na vita mbinguni. Shetani ndio mwenye vita. Na shetani ufurahia vita kabisa. Maana ako mahali pale kuchochea. Ako mahali pale kuhakikisha kwamba at least kila mmoja anakidaiti either kuwin, either kukucheruhi, either kuua na vitu vya namna hiyo. Na kufanya wahusika kila mmoja achemuke, kukasirika na spirit zinakuwa juu kiasi ya kwamba kuruti chini shetani hataki. Anatamani kwamba muendelee hivyo mpaka mmoja wao awawe, mmoja wao apatikane ya kwamba amechupuliwa, amefanywa kitu ambacho katika maisha yake hata sahau. Hiyo ndio wakati ingine tunasema ikifika mahali pa namna hiyo na hakuna vile ambavyo hii hali inaweza kurudi chini, afadhali hiyo ndoa isiendelee, maana imekuwa uwanja wa mapepo. Umekuwa mahali ambako amani hakuna. Umekuwa mahali ambako umwagikacho wa damu unapatikana. Ndoa haitajiki namna hiyo wapendwa. Makusudi ya Mungu katika ndoa haikuwa hiyo, na tukifika mahali pa namna hiyo ni hatari kabisa. Kabisa. Hatuwezi kufumilia ikifika mahali pale. Maana sheria iko, ikifika vitu vya namna hiyo, kuna sheria ambaye inchi wahusika wanaweza kushtakana, wanaweza pelekana kotini, and thereafter hiyo ndoa inakuwa dissolved. Okay? So friends, si makusudi ya Mungu watu wakeuse maisha yao, uhusiano wao, ndoa yao iwe mahali ambako wanapigana. Kwa hivyo aina hii ndio mbaya sana katika aina zote za vita. Kuna vita vingine wapendwa. Kuna vita vingine ambavyo nataka kukutajia. Aina ya vita vingine, kuna ile ambayo tunaitwa a passive or passive fight. Passive fight ni ile vita baridi. Vita baridi, utapata kwamba mmoja wao ama nyinyi wote wawili mnanyamaziana, hamsungumusiani, hamuongei, hamuingiani. Pengine kama ni kuongea ni kuuliza tu swali na linachipiwa kwa ufupi alafu inaisha ama inakosa majibu. That is a passive fight. Na passive fight pia ni mbaya. Utapata mwenzako hakuli ama atakula kwa wakati wake, si kwa wakati wa pamoja, ama akatae kabisa. Hiyo pia ni vita vya kifamilia. Katika vita hivi vya kifamilia, at times wale ambao wako smart sana kwa sehemu hiyo ni wakina mama. Utapata amekasirika, utapata haongei, mliwachana vizuri, ndio huyu sasa sio kama vile ulivyomwacha, unapouliza hasemi, ana assume kidogo kidogo, akitaka kufanya jambo pengine hakucommunicate, utaona tu anaanza kupatilisha vitu kwa nyumba, anaondoa viti, analeta maji, anaanza kumop ama anaanza kufagia, anafagia mpaka kwa miguu ya wageni, kwa miguu ya baba watoto, na hasemi mnipe nafasi nifanye jambo hili. Kama ni baba anatoka kazini, anapita tu, anaenda bedroom, pengine anatoa mavazi yake ya rasmi ya kazi, anaruti kwa mesa, anachukua remote, anachukua gazeti, haongei na kadhalika. Vitu vya namna hiyo pia ni aina wapendwa ya vita. Ni vita ambavyo ni baridi. Na pia katika vita vya namna hii inasumbua the couples.
Maana hujui utaanzia wapi. Katika ulisa ulisa na muusika hasemi na hayuko tayari hata kuongea. Na huenda hata ni nyinyi wote wawili mumenyamaziana, hamuongeleshani. Kidogo kama kuna mtu anaingia, munachifanya mukopisi, munaongea vizuri kwa sababu mgeni ameingia ama watoto wako. You talk through mwingine. Lakini ile ya moja kwa moja kati yenu haipo. Mpendwa, aina hiyo pia ni vita. Ni vita vya familia, ni vita baridi. Na itafanya ndoa yenu iwe baridi. Uhusiano wenu haitakuwa na ladha, haitakuwa na joto kama vile mlivyoanza. You see, ndani ya nyumba shetani amebuni vitu mbalimbali ambavyo vinachangia kuharibu ndoa. Na ndio inahitajika wakati wowote aina za vita hivi ikionekana, wahusika, baba na mama ama mume na mke, we need to be more sensitive kwa vitu vidogo vidogo kama hii. Maana hii vitu vidogo vidogo vitachangia kuharibu. Ndio sababu katika Wafilipi 2 wapendwa, tunapata neno la Mungu la muongozo ambalo linasema hivi. Katika Wafilipi 2 aya ni ya 3 inasema, musitende neno lolote kwa mashindano, wala kwa majivuno, wala bali kwa unyenyekevu. Kila mmoja amuhesabu mwenyewe kuwa bora kuliko yeye. 4 kila mtu na samahani, kila mtu na asiangalie mambo yake binafsi, ila aangalie na yale ya mwingine. Okay. Nafikiri sasa nimetamka vizuri. Yaani katika mahusiano, katika maisha yenu ya watu wawili, usiangalie tu only your interests. Hapa umenitendea, hapa umenifanyia, hapa haijakuwa, hapa haikuwa, hainge, hapana. Ni vizuri pia uulize mwenzako maoni. Umujali, maana hata na yeye pia ana sehemu katika nyumba hii. Anastahili kusikizwa. Anastahili pia wako pale, uwezi kuassume. Baba unapotoka mahali na pengine umechoka, umekwaswa, kuna neno umesikia halikukaa vizuri, pengine ulipiga simu nyumbani ulitaka mama akuletee kitu fulani ama angalie kitu fulani, alafu hakuchukua simu, pengine alikuwa mtoni, pengine alikuwa nafua, pengine alikuwa anapembeleza mtoto atulie alale na kadhalika, ndio afanye vitu vingine, na ukatoka huko umekasirika, unakuja unachukua kenye ulitaka na unaenda bila kusema jambo lolote. Hapana. Biblia inasema kila mmoja na muhesabu mwingine kuwa bora hata kumliko. Ongea, zungumza, patilishana maoni. Kabisa, nilikupigia simu mami, lakini sijui hukuwa karibu na simu. Ya, nilikuwa nimeenda maji. Ya, nilikuwa nachuna mboga. Ya, nilikuwa nafagia. Na hata sikusikia, simu yangu iko kwa silent. Unaona? Jambo ambalo patale ya kukasirika na kunyamaziana, sitakuwa limesuluhishwa wapendwa. Kwa hivyo, vita hii pia ni mbaya kwa kiwango yake. Ni mbaya kwa kiwango yake. Inaharibu ladha ya mahusiano. Vita nyingine. Vita nyingine, ile tunasema vitisho. Vita vya vitisho. Threats. Kuna njia nyingi pia ya maongezi ambao ndani yake mwenzako anajikuta kwamba anaachwa. Anaachwa tu kwa sababu ya matamushi vile yalivyokuja. Pengine haujafurahia sana na aina ya upishi wa mama. Then unasema, kama hii upishi itaendelea, itabidi mwenyewe nianze kupiga.
ama ni tuandike mtu wa upishi. Eh, hapana, hapana, hapana. Kuna vitu sitaki. Eh, kuna chakula, yakula vingine unanipigia vibaya. Now. Sasa, okay. Si mukae, si muonge, si utumie lugha mzuri. Lakini isionekane kwamba ni vitisho. Eh? Unafika mahali dadi, umekasirika na huyu mama, akienda kwao, pengine harudi kwa wakati ambao mlikubaliana. Unapompigia simu, ama anapoingia, kwa maana ulisusia kucommunicate. Anapoingia unamwambia, mambo hii ya kuenda kwenu, isipokoma. Siku ile utaenda na ipite ile muda ilikuwa tunakubaliana, usirudi. Usirudi. Sasa, usirudi unamaanisha nini? Si ni mambo ya kuongea, ulipofika kwenu. Ni yapi ambayo uliyapata huko na ikawa hauna muda mzuri wa kurudi kwa wakati? Yani ni mzuri uwe baba na uwe bwana. Wewe ni bwana ya huyu mama. Ama mama anaenda kwao, anarudi anapata baba amefunga nyumba. Ameenda na kifunguu. Then anakasirika. Ulinifungia mlango. Kama unitaki niambie. Kama nimekuchosha uniambie. Siwezi kuja kaa kwa mlango ninyeshewe baridi nyumba hii ni naona hiyo ni baadhi ya vita ambavyo havitachenga mahusiano. Wapendwa wasikilizaji, baba na mama. Hii nyumba ni yenu. Mahusiano haya ni yenu. Mungependa mkaeje? Kwa nini kutumia matamshi machungu makali ambaye inaacha mwenzako akihang? Hajui afanye nini? Hajui akurekebisheje? Kwa sababu statement na vile ilivyowekwa na kumalizwa, it is so sharp. Kabisa, inachoma na haina reverse gear. Hawaendi namna hiyo. Familia ama nyumba ni mahusiano. Kati ya mume na mke. Lakini vitisho kwa ndoa. Usipofanya hivi, itakuwa hivi. Kama si hivi, ni hivyo. Ukiendelea hivyo, itakuwa hii. Na hapana, hapana. Hiyo ni aina ya vita ambavyo si vita nzuri sana wapendwa. Si nzuri. Na pia haifai, haina sehemu, haitakikani, usianzishe, usianete kwa mahusiano. In any relationship, hata kama mungali tu kwa courtship, tafadhali threats. Ati nilikupigia simu au kuchukua. Mimi naona pengine ulikuwa na mtu mwingine. Mimi naona ni kama mlikuwa ama nimeanza kukuboo. Ukiona simu yangu, situache hii mahusiano, situache hii courtship, vitu vya namna hiyo. Hapana. Hata mkiachana, muachane kama wangwana. Watu wakomavu, watu ambao wameiva, wametokota. Watu ambaye hata mkikutana pato mtasalamiana. Sio ile ambao mkikutana mnatemeana mate. No. Pana. Mahusiano ya namna hiyo haitasaidia, ni ya kupomoa. Wapendwa, tunaendelea tukiangalia sambuli za aina ya mapigano katika ndoa. Aina nyingine ni ile kutoshiriki pamoja kimwili. Ni vita pia. Wewe mama, wewe baba. Kwa sababu mumekosana. Hamuchi pamoja kimwili. Hiyo sasa kichwa kimeenda mteja, mahusiano hayo hayapo. Katika hiyo sexual fight, hata ndio mbaya sana. Maana ni nini ambayo ingewaleta pamoja kama sio mahusiano yenu ya mwili? Na hii inatendeka hata both sides. Baba alitoka nyumbani amekasirika, akienda kwa kibarua, anakaa mwezi mbili, anakaa mwezi tatu, anakaa mwezi nne. Why should you punish your spouse? Mambo kama haya. Ya nini?
Yeye aliolewa hako na bwana. Akihitaji bwana lazima akuweko. Wewe ulioa una bibi. Ukihitaji bibi lazima akuweko. Eh, kabisa. Hiyo ndio sababu ndoa ziko. Eh, nini ingine ambayo inawafanya mwe mwili moja kama sio mahusiano ya kimwili? Na jambo kama hili wapendwa linafanyika na watu ambao ni wasembe. Inafanyika na watu ambao mawazo yao ni punguani. Na itasababisha moja wenu atafute mahali pengine. Itafanya moja wenu aende kujiridhisha nje ya mahusiano. Ya, kabisa wapendwa, hapa tunasema, hapa atuwadanganyi kwa sababu katika familia, katika pegua, katika research, wengi wana hawaridhiki na mahusiano yao ya kimwili ndani ya nyumba. Na hiyo ndio vita ambayo si nzuri kabisa. Situkomae. Na pia wakati ingine, hata kama kuna mahusiano ya kimwili, inapimwa kama dawa. Inapimwa kama panado. What for? Katika Wakorintho wa kwanza mpendwa, ni vizuri niwaambie. Wakorintho wa kwanza mlango wa saba, kuanzia aya ya tatu, mpaka kufikia aya ya tano. Inasema, kama mumepatana, kama mumekubaliana, kwa sababu ya jambo fulani, mtu ajitenge na mwingine, mwingine akiwa na habari. Lakini usinyimane mwenzako kiasi ya kuruhusu temptation sikujie mwenye amepaki. Maana huyo ambaye amepaki, ambaye amenyimwa haki yake ya ndoa, katika ile kusononeka, anashindwa baada ya hapa ni nini. Na mnaanza kudhaniana. Vile haukuchi nyumbani, kuna mahali pengine unaenda. Kama vile ambavyo ukikuja nyumbani haiwezekani, naonekana kuna mwingine. Hiyo kudhaniana inakuja na italeta mahusiano mbaya. Kwa nini nimezungumzia jambo hilo kwa urefu? Pia ni vita. Pia mpendwa ni vita. Naingia katika vita vingine. Maana kuna aina nyingi ya vita. Kuna vita hii ya maneno. Verbal fight. Vita vya maneno. Katika vita vya maneno, hapo ndio kuna nafasi mzuri ya mashetani. Maana huyu anasema, huyu anasema. Huyu anaongea, huyu anaongea. Huyu anarusha, huyu anarusha. Na matusi. Ni rahisi sana ukamwambia mwenzako, na wewe naye unakaaje kama ng'ombe. Yeye naye anarudisha, kwa hivyo ulioa ng'ombe. Huyu naye nakaaje kama nugu, na kwa hivyo unaishi na manugu. Huyu mtoto ni wa nani? Hii sura si ya hapa. Sura hii kama si ya hapa, tulitoa wapi? Vita vya maneno. Katika hii vita vya maneno, inaharibu mahusiano. Inaharibu mapenzi. Inaleta kushukiana. Inaamusha hisia sa ukomvi. Na hiyo nyumba inakuwa mahali ambako hapakaliki. Mpendwa msikilizaji, baba na mama, kurushiana maneno, kutupiana maneno. Maneno ya ndoa huwa inachakuliwa. Kabisa. Wakati ambapo unatamuka jambo, angalia jambo hili linapopokelewa, linaumiza. Litasumbua mwenzangu, atanielewa vizuri. Na baada ya kusema, itawezesha mahusiano yetu yaendelee, ama kuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika. Ni mazungumzo, ni matamushi, lakini si matamushi mazuri. Unaambia mke wako, saa yote ni kupasua pasua tu glasses kwa nyumba. Naona ni kama ni kwa sababu haukusoea kwenye kulikuwa na vikombe vya mapati. Kwa hivyo ulikuwa unanunua hivi kunijaribu naye. Kama vitu vimeshikwa na sabuni na iteleze kwa mkono na ipasuke, si tutanunua ingine. Hii miaka ambayo imepake hatutapata mpaka Yesu arudi. Vita vya maneno. Vita
ya kukaliana na masungumuso magumu ambaye inachoma. Maneno mengine inachoma wapendwa. Kabisa watu wa kwenu waambie wamesidi, wamesinya kila wakati simu. Baba anapiga, mama anapiga, shemeji anapiga, nani anapiga? Ambia watu wa kwenu. Sitaki wao. Hiyo pia inachangia mahusiano kuwa mbaya. Muda wangu naendelea kunikimbisha na ninataka nimalize kwa njia hii. Kuna vita pia vya kufiolea. Kufiolea ni ile ill look ama evil look. Unaangalia mwenzako na macho ambaye inatangaza kwamba kama hamungekuwa mahali pale, pengine ungalikuwa umempiga kofi. Yani jicho la mahusiano mbaya, jicho la kukasirika, jicho la kufiolea. Unajua kufiolea ni kuangalia mtu na ina communicate uchungu, ubaya, hasira, matusi na kadhalika. Kufiolea. An ill look. Mnaweza kuwa kwa mkutano mahali, alafu unakeuka kidogo hivi kuangalia mke wako, ile jicho uliyomwangalia inatangaza ya kwamba huenda haujafurahia uwepo wake mahali pale, ama mazungumzo yake na fulani, ama kuvalia kwake, ama kukula kwake na kadhalika. Neno la Mungu linatushauri kivipi wapendwa tunapomalizia aina hizi za vita? Katika Yakobo 5:16 inasema ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi. Kwa sababu ya aina hizi za vita, kama kuna mmoja wapo imewaharibia mahusiano na kila mmoja huenda amefanya dhambi kwa mwingine. Dawa mpendwa, maana ni vizuri niwapatie dawa. Ungama makosa haya ninyi kwa ninyi. Ambia mke wako, for sure nimekukosea. Ambia bwana yako, hatujakaa vizuri na huenda mimi ndio nimesababisha, na ninaomba kwamba jambo hili tutengeneze, turudiane vizuri ili maisha yetu yasiingie mahali ambako yameingia. Kwa hivyo mpendwa, kule kuungama inaonyesha unatafuta mahusiano yenu ya warudie katikati yenu na Mungu na ninyi wenyewe. Wapendwa wasikilizaji, aina za vita hivi kama zinapatikana kwako ni mbaya, tafuteni Mungu, muungame makosa yenu kwake na ninyi kwa ninyi, na amani itarudi na ndoa yenu itaklow. Ile uzuri itarudi na mtakaa na amani. Maana aina zote za vita hivi zinaletwa na muovu kwa ajili ya kuharibu ndoa. Ningependa kuomba nanyi wapendwa, na Mungu asimame nanyi afanikishe mahusiano yenu. Tuombe. Baba na muomba wetu wa mbinguni, haya ambao tumezungumzia ni njia mbaya ambazo zinaweza patikana katika mahusiano. Na nyumba nyingi zinaingia dosari kwa moja wapo ya vita hivi ambavyo chanzo chake ni yule muovu. Saidia wasikilizaji, hasa baba au mama, kila mmoja aelewe ni njia ipi ambayo anatumia kama mmoja wapo ya aina za vita kuharibu mahusiano. Na watakapotambua wakurudie wewe, uwasamehe na uchenge nyumba zao. Mapenzi yako itendeke baba, katika jina la Yesu Kristo bwana wetu. Mungu awabariki sana wapendwa, wape amani, na jina la Mungu litukuzwe. Nambari yangu ya simu utaiangalia hapo kwa screen, maana iko imara kila wakati. Mubarikiwe na msikubali aidha ama mojawapo ya aina hizo za vita.